Ixi, Wakenya. Wakenya. Yaani tunavumilia kuwa Wakenya. Life ni hard, kumesota jo. Mazee tumesota mpaka siku hizi. Balance diet yetu ni ugali sukuma. Ukichange diet ni maji umekunywa. Na ni juu ulikosa draw ya kubai dish. Siku hizi tunakula sukuma throughout. Mpaka unashindwa. Ai, kwani nakuanga nimesubscribe kukula sukuma mpaka unachukua simu unadial *544 uone kama kuna kuanga na option ya *544 star sukuma wiki hash ime unisubscribe bila kujua, ama *544 star daily unlimited sukuma wiki bundles unsubscribe immediately. Lakini nimejua system ya kuunsubscribe. System ni NASA. *544 star NASA hash. Ndio maana siku hizi naimba wimbo mpya. NASA ni mwokozi wangu. Tena ni kiongozi wangu. NASA tibim.